Sultani na Kijakazi. Hapo zamani za kale nchi ya Yerda ilisifika kwa kuwa na wasomi wengi. Pamoja kuwa na wasomi mbalimbali wa vitu mbalimbali, lakini ilikuwa na msomi mmoja tu wa waguzi wa ndoto. Na yalikuwa ni binti mkarimu sana, tena mwenye hekima, na yaliishi huko porini. Lakini binti huyo alikuwa ni fukara pamoja na kuwa na elimu yake kubwa ya uaguzi wa ndoto. Nchi ya Yerda ilisifika kwa kiongozi shupavu, naye alikuwa ni Sultani al-Hakimi. Aliongoza kwa busara sana kote, na nchi yake ilikuwa ni miongoni mwa nchi tajiri ya dhahabu, shaba pamoja na fedha. Hii yote ilitokana na juhudi za wasomi wakubwa aliokuwa nao. Lakini zamu hii, Sultani al-Hakimi alibaki njia panda kwa ndoto aliyokuwa ameota kwa muda mrefu, bila kufahamu nani muhaguzi wa ndoto hii. Mimi kama sultani, lazima nitafute tafsiri ya ndoto hii. Nimeota kuwa ng'ombe saba wanene, wanne kati yao wanaliwa na ng'ombe saba waliokonda. Hii ni ajabu kweli, na mashuke mabichi na mashuke yaliyo makavu. Nitawatuma watumishi wangu waweze kwenda pote katika nchi ya Yerda, waweze kumtafuta nani mtaharamu wa kuweza kuagua ndoto hii. Ndoto hii ina umuhimu sana katika taifa hili, na huenda ikawa na bishara njema. Sultani aliahidi kumpa zawadi nono kwa yule yoyote atakayeweza kumpa tafsiri ya ndoto ile. Na hakika aliamuru watumishi wake waende kila pahari pa nchi ya Yerda kwenda kumtafuta nani mtaharamu wa kuweza kuagua ndoto ile. Mtumishi wa Sultani al-Hakimi alisafiri kote katika nchi ya Yerda katika kumtafuta yule mwaguzi mkuu wa ndoto. Na hatimaye akaweza kumpata binti Mona, ambaye alikuwa ndiye hodari na kinara aliyoshika hatamu katika utafsiri wa ndoto. Hakika kijana wa mfalme aliweza kufurahi sana kwa kuweza kumwona binti huyo, maana sio kwa shida zile alizokuwa amezipata katika kumpata binti huyo. Bila shaka wewe ni binti Mona, msomi nguli katika utafsiri wa ndoto. Jina langu naitwa Kani, ni mtumishi mkuu kutoka katika kasiri la Sultani. Nimezunguka pahari pote panchi hii ya Yerda katika kukutafuta wewe. Kila mlango nilokuwa nikibisha hodi, niliambiwa hawishi pahali hapo. Hivyo nimekutana mazonge mengi huko mtaani, na hatimaye naona faraja sana kuona nimefika pahari hapa. Najisikia raha kweli kweli. Moyo wa Mona ulipata shauku kwa kutaka kufahamu mjumbe huyu kutoka kwa Sultani kamlete habari gani. Mtumishi wa Sultani, karibu sana katika eneo langu. Mimi hapa ndipo pahari pangu. Ninaishi maisha duni sana, nami ni maskini, lakini leo napata faraja sana kuona nimepata mwaliko kutoka kwa Sultani. Hili ni jambo la ajabu kwangu, pia ni jambo la kunifariji. Mtumishi, niko tayari sasa, tuelekee kwa Sultani. Mtumishi wa Sultani Khan pamoja na binti Mona walikubaliana, na hatimaye wakaelekea kwa Sultani.
Hatimaye siku ikawadia. Mona huso kwa huso na Sultan al-Hakimi. Hakika Mona maisha yake yote hakuwaza kama siku moja anaweza kukutana na Sultani tena katika jumba la kifahari namna hii. Hivyo Mona akawa tayari kumsikiliza Sultani ana jambo gani anataka mweleze. Kijakazi wangu, nakukaribisha sana katika jengo hili maridhawa la kisultani. Mimi ndio sultani wako. Jina langu labda uliwahi kulisikia pahali popote katika nchi hii ya Yelda. Mimi naitwa Sultani al-Hakimi, ndio mmiliki wa nchi hii. Ninalo jambo kubwa linalonitatiza kwa muda mrefu, lakini jambo hilo limeweza kukosa majibu. Nahitaji kujua tafsiri ya ndoto yangu. Na endapo ukiweza kutoa tafsiri hiyo ya ndoto, basi nami naahidi utakuwa kijakazi wangu wa karibu. Tena nitakupa sehemu ya mali yangu. Kimya kilitanda kwa muda, huku Mona akisubiri Sultani atamweleza nini kuhusu ndoto ile. Nimeota ng'ombe saba wanene, wanne kati yao wanaliwa na ng'ombe saba waliokonda, na mashuke mabichi pamoja na mashuke yaliokuwa makavu. Je, unaweza kunipa tafsiri ya ndoto hii? Mtukufu Sultani, ndoto hii ina maana kuwa yatupasa kulima kwa bidii kwa miaka saba. Tena tuweze kuivisha chakula kingi sana. Tule kichache kwa muda mchache, tuweke chakula kingi kitakachoweza kutufaa kwa miaka saba ya shida itakayokuja. Na baada ya hapo, hali itaweza kurudi kawaida. Kijakazi wangu Mona, nakushukuru sana kwa kuweza kunipa majibu ya ndoto hii. Nami nakuchagua leo kuwa mtunza hazina wa nchi hii ya Yelda. Hakikisha unakuwa mwaminifu katika utendaji wako wa kazi. Nakushukuru sana. Asante. Mona alipenda sana kazi yake. Hivyo ilimpelekea kazi hile kufanya kwa uaminifu mkubwa, jitihada kubwa na kwa juhudi kubwa. Wananchi wote wa nchi ya Yerda hakika walitokea kumpenda binti huyu. Na mfalme alipofariki, hakachaguliwa na kuwa marikia wa nchi ya Yerda.